Serikali ya Israel imetambua mwili wa Joshua Loitu Molel, mwanafunzi wa kilimo kutoka Tanzania, kuwa ni miongoni mwa mateka waliouawa na kundi la Hamas na kisha kurejeshwa kupitia shirika la Msalaba Mwekundu ICRC Jumatano usiku. Molel alitekwa nyara kutoka Kibbutz Nahal Oz wakati wa mashambulizi ya Oktoba 7 na sasa mwili wake umefikishwa Israel, ukifanya jumla ya miili 6 ya mateka waliokufa ambao bado inashikiliwa Gaza. Hii ni mara ya tatu katika wiki hii kwa Hamas kukabidhi miili ya mateka waliouawa. Jumanne, Israel ilipokea mwili wa Itai Chen, raia wa mwisho mwenye uraia pacha wa Israel na Marekani, huku siku ya Jumapili ikipokea miili ya Omer Nutra na wengine wawili. Kwa mujibu wa duru za usalama za Israel, taarifa mpya zinaonyesha kuwa mabaki ya Luteni Hadar Goldin, mwanajeshi aliyeuawa katika vita mwaka 2014, huenda yanashikiliwa eneo la Rafah kusini mwa Gaza, karibu na handaki lililodhaniwa kuwa na wapiganaji zaidi ya 200 wa Hamas. Hata hivyo, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema halina ushahidi wa moja kwa moja kwa mwili wa Goldin unapatikana ndani ya handaki hilo. Kwa upande mwingine, vyanzo vya kidiplomasia vimefichua kuwa Israel inatafakari pendekezo la Misri la kutoa njia salama kwa wapiganaji wa Hamas walioko ndani ya maeneo yanayodhibitiwa na Israel, ingawa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu bado hajatoa uamuzi rasmi. Netanyahu alikiri kuwepo kwa vikundi vidogo vya Hamas katika maeneo ya Rafah na Khan Yunis, akisisitiza kuwa vinaondolewa hatua kwa hatua. Joshua Molel anakuwa raia wa kwanza wa Tanzania kuthibitishwa rasmi nchini Israel kufariki Gaza tangu shambulio hilo la Oktoba 7. Taarifa za hivi karibuni pia zinaonyesha kuwa raia wengine wawili kutoka Afrika Mashariki, mmoja kutoka Kenya na mwingine kutoka Uganda, waliokuwa wakifanya kazi katika mashamba ya mpakani mwa Israel, wanaaminika kuuawa au kutoweka wakati wa uvamizi huo, ingawa miili yao bado haijapatikana. Serikali za Afrika Mashariki zimeendelea kushirikiana na mamlaka za Israel kupitia balozi zao kuhakikisha utambuzi wa mabaki na urejeshaji wa raia wao waliopotea.